Ni ngumu, ni ngumu, lakini kwangu mimi pia ni kitu ambacho nakitamani. Hata mimi Mwenyezi Mungu akinijalia umauti, naomba nitangulie mimi kabla ya watoto, kwa sababu sitoweza wala sitokuwa na nguvu ya kuzika mtoto wangu. Najijua siwezi, sababu wao ndio wamekuwa kama ndugu zangu. Mimi nimezaliwa peke yangu, sina baba, sina mama, sina kaka, sina dada. Kwa hiyo watoto wangu ndio kama watu, yani ndio kama ndugu zangu. Ndio maana naomba nikijaliwa umauti iwe kama Maunda, nife niache watoto.